na raisi, keti na waziri, chate na depite, ya sawa sawa. Keti na mufti, keti na sharifu, chata e mafundi, deze bombo jisi, de riba, riba na riba. Marhaba waheshimiwa watukufu wa hee Radio Kazi, waangalizi watukufu wa Facebook FM, waanzani kao nyuridunga harma ze siti mbali na mbali, wakomori mjumra hobonze, wakomori mjumra hondani, Ramadhani bura ulio barakuda harmeka bin teknik, Abdushakur Musa Sulamadi, mtekelezaji mimi ubedillahi ulio, wa mshangama, wa hathumani, wa yusufa, wa fumbamba. Usikuwa leo nuriparisa na kamalaanda harmoa mipango ya watu mbali na mbali. Mvahusu eza zuha wa masiwani hindi. Hawkana garjobi rilia ribezeri. Rione sezendrabo tatekelezi wa ni Ibrahima Inu Sanono. Dwama na jimla wa hesha bakate le internetia. Ya ukana banurizamba o. Banabdawadu Hassan. Ha hospitalizewa. Ho sante militer. Rambe ukana ndrabo na tena ndrabo. Garjo heleze le suala lino harmazi ya barzatu zinu. Hawkawa nruwaishi ya kalimalila. Kwa ujuma uripara na urambia ukana wanabda la hospitalizi wa izo ndrabo. Hata mpaka ndaba hainu zilela zinu rizamba uzinu. Abdallah Abdu Hassan gujihundu wa makubani. Changa huza nyume ni zalaia ikaya o na mjumu nishisanizo bano. Waja u harmazi suala lino wilo wilo. Nono haka usifu ya ukana kamali suefu. Hata wandilifu harmada duani. Hatuongeza ze madi, zinjia ula duwani nga zinjia uharima unafasi ya nga zirumishi hao. Rambo kana, nono hajwe moja, hadale moja. Eze 4 miliar za mapesa, za tolu harima ze konti za daula, mweze sanduku za daula, za uharamia inu rambo skaneri. Ema pasa nwa ruliandahu, ngebidio kama lusuefu leo, ya rabihe ze madizinu, angebidio ya rabihe ze madizinu. Kabla yambo kama damu ngi mwadilifu. Ngeladhimoru wajua ze kudi yalo nizu. Omwadu yalo nyo. Shambu kana ujua ya njola duwani. Ya arabe ngarijuwawe namna. Ya arabe awela duwani ninu. Leo haja hadae sirkal. Harma proje halikia naona skaner. Eze skaner inu. Hamna wakafabina na wehulwa. Esha izi ya hindi. Esha izi ya hindi. Narujua wanese kibru. Ya kamarisuefu, no mwendo ya lonu,
harmane dawil hawa hajumba ku la la douane lilohunu croissant rouge hajuhun yemenia zebari hata mpaka lewe sirkali wa hara yotamile juba hilo juba ku lilo yao zabari nga bo dossier za tata harmane jumba hilo nga rjouna nuwa lesu ala linwa komor keti la raja habandrabu keti la raja habandrabu hema stek kitangazaji nga rjou onesa wajaka harmane su ala linu wilo wilo deja nga bo plenty mbili za haisa za preparo za depoziwa kontro nono kaya o nge mkinisho kangi yo polisi husu ye makalma nono ya tekeleza husu ni mwele shirika la abiaviasyon husu ntiu ya he ilmorte okana onesa okana abiaviasyon mongoni mwanru wanji ya harmaye ilmorte na abiaviasyon guhano kato lesu wale okana kajanji harma ilmorte cha husu kuhu katakana mapasaje kato nijo ubala mvi ya do tembe yo hawani no katakana mapasaje ha abo zondrabo za mando ngabo zondrabo za sazi husu wa directrice wa interconnection ya Komoro Telecom hashitaki handrabo eh nono hole sa kana ye waziri ya domenisho telecommunication hapare directrice wa biro har mama hadisi directrice ka agenda na zondrabo riverify husu ni mawaziri ngasi na prove ya kwa zondrabo waziri kata poro pare mwanamsho we ndrabo za mando ezabiri hono seke mwanamsho we ndiye asinye kontra ya France Telecom na Komoro Telecom zondrabo yasinye mlajao haone saukane kontra inu ifanyiwa watina esirika lukaike juwa habonge plentizo sa depozewa na zilidu hawa haukana hambaye ntushablu changela dimu mdua stahit antoloji mdua tuso juwa hamba ndrabo na mpagai ya kaze ya haluwa komori nga mjuna nwone suala hilo wajawa rilio harumwe mahakama hata mpaka ndaba hainu edesia doktor salami abdusalam kartu juwangi onda huwe dosye inu ema nungiyo mahakama Eba nungiyo beti salamu. Eba nungiyo nda huu. Ye dosye ya Dr. Salami. Ngiyo nda. Haukai juge d'instruction. Hatimizi ze haziza honga sinapanza la muahabanu. Ha. Sinapanza la muahabanu. Awange. Inu prisonotage ndefanyi wa usalami leo. Inu prisonotage ndefanyi wa usalami. Salami ngi anotage buwanzuani. Salami harengwa mateka. Ha. Hakukabati namna leo hakimu wa matafiti ya doti mizia zae. Ya vehe dosye huso ni mwae parke. Ike dosye yunge timizio maha. Ala hakika kweli maha wakamili. E dosye ketu hukumlo. Gamjuna leo suala. Wajau nibiri liyo umsajaja. Naneze tarahamfu zili yo mahakama ya wakana. Ranzi. Mahakama ya Komori yolo kama hii. Sharanzi Muhammad Hussein ya lo waziri. Aa. Hutangani ufumdu. Msajaja, leo juji ngu tuko suspandewa babu, harenge desizo waziri kajajibiwa, leo waziri ngu wazwa towe mrufulani hamtowa, hukumu hasara, lukana juzi hele grasi, hama prizoni wakaya andetasyon provizuar, huso ni mwa juji d'instruction, ema prizoni nwa tolo, watina uke juji d'instruction wazijua, watina ukana, watofanyi wa mna demand, domizan liberte, ya beho soni mwa juji ya mharaya waka kamharaya, ijambo kango do harumwe shambro d'accusation, kama tatufanywa hata asulan abadan cha wazira tonjia hatoa ngartuhumu karjamba ngartuhumu ngamambondro ngamtuhumu ya ukana watola mapesa harma bandu za dossier zusule grasilida cha ngartuhumu ngamjuna nuwa le suala dino abanga hohandi sa mjunja harma le suala abdala abdala hasan huse makalma nono ya hamba ya ukana abdala wandurizamba wa haisa hospitalizewa izondize ya hamba haisa hospitalizewa ku sante militaire nge ho nge harma inura bao hot surveillance militaire ah ngamjuna lolo swali zondrabo abdava hafani shamado prison bande e avoka wa hai ya beha mulezo hadi sindo banga bandu kaya wa hadi sima tungere nga mbidi mbidi mulezo hadi sindo leo samahani katika mlemba bititi abdava hafani shamado o prison banda vertige baanda ya tuli sante mwema, baanda ya dangu hao, baanda ya lumle mevozi ungo, ima avoka wa hai. Wafanya demand husweni maa, e juste instruction, abdava indi afane consultation, kama mbondro. E juste instruction hakubadi. Ye consultation, abdala hende husweni maa, doktori wa mando, e doktori wa mando haulisa ukana,
ngebidiyo ya mruoi ikaya we doktoro ya kamutawati Abdala silemafo kawa kamutawade mahakama ya mruoi ngebidiyo ya hospitalizewa hanzi haradio hanzi analizi hanzi anaskaner Abdala rejoma gubani ye procureur general haja haharae decision ya juji ya irenga inyokana Abdala ya hospitalizewa banda Doktori ya Abdala hospitalizewa. Yo haki ya procureur general. Yo haki ya hai. Hafanya ya peli. Wataho kana ngebidiyo wake doktori wasaya. Wake doktori wasaya. Yendi ya bangaliye. Warini watula doktori. Kwa doktori wei. Ndwa hau pili izu uswafi. Hende hangali ya Abdala. Haonesa ukana. Ngebidiyo Abdala. Yende ya hospitalizewa. Sha. Et chambre d'accusation, wajawa siège, wareje harmaye, ya ordonasi ya madu ya doktori ya madu ya leheze radio nez analizi, wambo kana ngebidu ya abdadwa, yende ya faneze radio nez analizi. Harmaye, namna waka siège kade ya madu, abdalaje hende ya faneye, bada hende ya kanza da faneze radio nez analizi, e doktori ya kanza mfaneze nungozino haoneza ukana, e namne manada mwawu ya liyo, ngebidu ya ni mospitalize, nge ya faneze analizi, Kodiwe tabu ya suya hai, giyonjiro kabisa. Hauka, haisa haiseze mfu, hapuza maji, hozi ungoni. Hamushe yono nondo, avec de preuve zilo yabu, zilo konkre, tinongo zandrabu, avec de preuve zilo konkre, zilo yabu. Doktori hamba ukane emalewei, ngebidu ya bakimano. Sina ujua ni mtowe manu, hena mna ya diyo, ngebidu ni mospitalizi ranzi. Waja huu, haunisa ukane, imanida mwe ngemadesha hitwa, Chetua shiranganyiwa, gila temo ni mtunde ni mangale na mneka hundu ya diyo. Heze firtiche na mnabdala diyo. Na mkisheno nondo wa komori. Ila diyo na habe ukana abdala hindi hafana konsultasyo. Ngabo wangu wenzandrabu watu ujua tezu ambao. Wanawana zijomba walo higo. Ha ubeidi amba abdala hospitalizewa na zandrabu. Njapora amba hospitalizewa. Na mjo fasira hospitalizasyo na konsultasyo. Wale nungo tuka mnunge faransa wamutu ujua shizungu. Baada henda hiyo doktori ya haraya, ye peijenu wa mbalia. Mwamaba doktori ukana karja haraya hizo hababanu, sharini kwa amri ya mandamuwa ili mbalie, ya jafa ni radio na analizi, mbrejezo magubani, ikangabo za nyumeni zalaia, ngebidiyo mazefo hatu warnike, instruksita nyumeni, doktori ambu ukana, almuradi mimi doktori sinau sinyebanu, madewe ya ruhebanu, hee tayali yo ya suha ya hai. Chandarmeri, Wamrenga Abdala, watina avi ya hei doktori, wambalia, wambrejizo magubani. Shei doktori, hafanera poru ya hae, ye mavoka, waibadi ya wende usonima, ye parke general, nukutuanza na besha mbrota kizasyo, wasia jefu mnila kaniyo. Waonesha ukana, mavoka wa Abdala waple de usue kaza nyumeni zinuka, madoktori wararu, Abdala gabila hospitalizewa, Et chambre d'accusation, on va pas au cas où Abdala a une décision, car Joey Towa, hier mardi, jao, le haut juma, avant de mardi, jao, si j'ai un fumne, avant de fumne, jao, halani au cas là, et chambre d'accusation, il nous, on doit jouer si j'ai, mais qu'un de fum tan, avant de yahoa, avant de juma, avant de fumanti, et quand il y a urgence, si la évalo, prévusa, la doctorina, Certificat za doktor zonze kwa mruenge mwadi. Esha mbrida akuzasyon. Waonese ukane watoto ehatwa infumne jawa. Baaneze nungu wa uzaja za gubanyiha. Zanendi hanziru. Ye procureur general. Kanga mine kirta siwano. Ye procureur general. Hatwa kirta sileo ya ukana. Hatwa amri Abdala. Ine hospitalizewa kwa sante militeri. Cha Abdala hena mna yadiyo. Yeye kawi nungereje hiyo insisahe mavoka mavoka wafanya za hao metri Ibrahim Ali Mzimba metri Gerard metri Antique wafanya kazi hao shazini nga zirejoe pasiyan waye emmade waye haone saukana ngebidiyo Abdala ya hospitalize waho usante militeri Abdala ya haone saukana no mimi Abdala Abdo Hassan msina uaminifu ne sante militeri haukana wakaundede na mna inu nloidoro wanuma militeri Siba hitena, ye doktuera kauladimia suivabdala,
kati usante militeri wenge na kliniki ya inroji hukano na hulisa hukana imavuka ima wabdala watahab dala ili hospitali zwa ntujili izondrabu izondrabu kaldaparo ta harama demandwi au nono ya jiabali ya pruvi ya demandwi ya ji watahab kana ngabidiwe doktori waheshe hitwa kaya hondi ya janaliza abdala mbukani mandamu wenge mziro kabisa kati usante militeri e doktori na hulisa hukana et quand Abdallah est hospitalisé au centre militaire, quand il doit manger, donc Abdallah a haraï. Tibahi, et bien, il y a une ordonnation de la parole, ni juge, ni procureur, la cause de l'opposé. Juge d'instruction, quand il est Abdallah est hospitalisé au centre militaire, il y a haraï, au sikou. Zabari, il y a un kubad. Donc Abdallah est mouini, Mboukana, comme tout ça, on y fait man. Chamimi Abdallah Abdou Hassan sina wale wa sante militaire haukana ntina uaminifu na sante militaire iyo haki ya he ya mwade wae iyo haki ya he mwade abangezo wanrobokana Abdallah hospitalizewa izondrapu yode na mle dosie ya henda tampakanda bahayeno abangari lindao ha abangari lindao rigone yeba ya mafuka wa Abdallah nga wajori wafanya reketi usoni mwe parke general ya wane saukana Abdallah katina uaminifu ne sante militaire ye parke general zojo jibu hindi ya wende maswala ndo alindao tiba ingabo ye fumle wando alindao ekatwa ya hesha mburu d'accusation uhusu ye pledwari waifanye mfumle ekata yoy Abdallah Abdou Hassan havuku ya wende maswala wando wajuzisa wabenga Abdallah hata mpaka ndaba hainu gujihundu humagubani kaja hospitalizewa haharaya imavuka wahae wamba ukana karna ujo humdenza za mvu ike mwini katuhanza ngena haki katina haki izonga zimreje iyo izo tiza hangu mimi ubeidi evano bela katima utu utu ketubidi enda izo tiza hangu izonga zireje iyo mwini Abdallah Abdou Hassan enamna jisanteo no amini fuwa hae wanuma doktori mwa wenji shahena mru de utawe doktori ya mwona masula ya doktori ya mwaminio yende namme lusuala Abdallah Abdou Hassan la wasule makatiyano Amange nge iho ngarlo liwone eba maudu ye parke general he urgence liyo he urgence liyo wajo mbuli Abdallah ha wajo mbuli Abdallah yende hospitalize wa hospitali ndoji kwa na humbulia izozi wabakia almuhimu almuhimu sizone sadokana Abdallah tineji analize ambokanange mwade Ah, ma doktori ndo analizi. Ze certificat ngizo yabo ngizo wadhi. Amenge mchijema bwanrabo baka mwele bwishe direct ya nono ifanyali warmesha bakati na internet ya hauli saukana Abdallah hantu la pitali ho sante militaire izondrabo na tenandrabo Abdallah ngujuru makubala hata mpaka daba hainu izo kweli ya procureur general hato akirtas ya auto autorisation ya hospital izo Abdallah Abdou Hassan chalo sante militaire Abdallah wae mwili haone saukana no china ujua na sante militaire he namna ndio no wandu kaya hundu wandenda zinu wanuma militaire wadu mfa usole suala la Abdallah Abdou Hassan abo yi erbakiri lindi mbono leo ushababi wantujin mbono leo wadzadze wantujin he namna wahima waone saukana tihaki waonese suti ya haone mana hao ya ukana kwa jamdi waza nguwa ndao. Baike. Kwa nga wasa suja nzanzami. Chaka mdapu. Zendeze kwedi. Zona miongo sevresha zendeze kwedi. Baike wandu wa siyasa. Waluba anu. Wasizi duku watataya. Izondeze kwedi ingarujo uzamba. Hukana tihake. Hukane mananyao. Yambu wange ya antre la vie la moru. Watuwa na upoza mzima. Tido mjini hao. Tido mdani hao. Tido mba wanu tuka yonti. Tufana mba just ya ufana. Manifestasyo ya uenesha ukana tihake ziundawa Abdallah. Kabati. Choneza kweli. Chazo na nyongo. Nga mjokaka wa jotabia. Choneza kweli. Nga ladimori zambi. Mwenoleo wa ntujini duwa hima. Nga buwandu wa deula uhaki. Wakahanza. Wali wanjari mu manifestasyo wa ntujini. Baandu ya mashababu wa suja na bukana. Aa. Wanuri mlindini. Rimlindini. Hata karjamonani. Leo zinuza hatu sisi wa ntujini. Kangawa nyamandamana mbili mafani hanu. Nyonda deula uhaki. Ngarishanga yao leo hata mpaka ndaba hayinu. Zabari nyo nwa siyasa. Au kabdala.
na wangu watohelewa wanaonasiwa na wananakili watiti. Abdala kajarengwa hasibabu mtangazaji. Abdala kajarengwa hasibabu mdu wa siasa. President Abdala wae hademisione harme hazimu. Donc mimi kanga mambo zinu nga mambo antake mtangazaji niwonesa webi ani ihawe ya siasa ivumiao. Nga mambo zinu wajao heshe imanisha angu na mzeo hangu. Chantu wabazi inu kabdala mtangazaji. Mwono ka mimi danike nterimu ya Facebook FM waya demisyona harme hazi. Donc leonge bidu wangu wa siasa wajuhu hawa ni Abdala. Ha. Nibidu wangu wa siasa wajuhu hawa ni Abdala. Nibidu wangu mwini baraka wasedi swali hii. Utende harmo mjua ntujini. Razida utende harmo mjua moroni. Ha. Hamidukari hila utende harmo mjua mbeni. Mahamudu utende harmo mjua shomoni. Ha. Kama ka mtanganya usuku zima ya nabiyo kana kama mjua shabaziwa. Chaleo mwantu jino wakanza wafanya wafanya. Badire fanya nga rutofungwa. Wantu jini wakanza wafanya wafanya. Na mdu wa siasa dena mna iyo. Mdu wa siasa dena mna iyo. Leo hena mdu wa juhari mele bavula hae. Yaonese. Ha? Yaonese. Otukivu ulo na abdu wa siasa. Tihaki ya ukana. Hata mpaka ndaba hainu wantu wa siasa. Wasi mabangani watataya. Ha? Inuti wakati wa kupana diskura. Kwa wantu wantu wa sirkali inu. Wanku watulinda sirkali. Katulinda. Kwa tuli nda babababaja, wanzo zitendwa, cha izunda abwekale ura zidare ngu mjua izo unroni. Walomba jini, warenge mba jini, waloma marenge mba, wafana mobilizasyon de force, labda washemeze, wakabla lakata demande liberte provisoire. Abla lakata demande ya rohende za hao, weha demande yonu lapitali. Erando siku ilabu wakomori maonara, utunga mayari si abda lainu, mwono mdu wa siasa mzima, juwa mbele su aladinu. Wasizi luku. Ubeidi hau ula ubeidi kachahula. Ni mungu tuwa bezoto kanza yambi. Shamika la urejeza ambu kana nyini mamuti hulwa. Mru na tinipare mimba minja paroka ndani. Mimi minja paroka ndani. Minja paroka na karti ya daulo haki. Minja paroka na karti ya opozi. Minja paroka na karti ya sirkadi. Minja paro. Tileo tijana. Minja paroka na. Shanyini. Hena mru. Na topara. Mananya. Mda tinipare mimi. So pare mwana ni homu mbeni, upare mwana ni homu mahami, upare mwana, umambie ya juha bezi nabaho. Ani mbati doa baka ubeidi juha utende, haa mbati mtendeze bahano. Kawati mduka ushida nitendeze, kati njoka anza nifane muto fanezo nanzao. Ubeidi juha, haa mbati njusi, so pare mwana ni homu mjini hanyo. Au pare mwana ni homu mbaba mzo mzaze mzima, umambie ya tende, mambie ya tende. Ha? Mambie ya tende ya juha fanye. Chamba sika nindu mizami imi, ya mii nila minawe. Kwa mizu nifani japoro ufu mbuwa japoro kana janawe. Chwa mbeza hao na mbeza hangu. Kwa wandu maswaibu dawa. Chadungu anza orduwa ufu mbuwa re wambia, aa. Anjua reduwa ufu mbuwa reduwa ufuwa karna wata manani. Awange, arambaga ukana nyonru wa siyasa, dingosi, namlamuhe. Namlamuhe dingosi. Mwenesha ukana tihaki, zo udenza, zo uhoza leo. Na mjuu kabda ala kataka ufana zinu. Asimabu nwa siyasa. Haa. Sha. Sujojisa mbabi ya ukana. Abdalango prizo. Redanziara o. Sha hundu wananya. Haa. Hundu wananya. Wahimo bonze. Wamwani yao. Haa. Hundu wananya. Hundu bonze wa. Ani. Hatujora hushu mbabi. She bahi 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 bahi. Hata ila mufu maya bahi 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 bahi. Ha? Bahi. Hamla kafabina. Ha? Bahi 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 bahi. Kana moti haki. Yotuka ngari menyawa nwa siyasa. Ha. Ngari walamwa wadue ukana. Vanu wakomoru. Ha? Nwa mtunda honi kwa mangali ya honi. Habange ehali ya suyo abdabu abugasani. Choka uladhimu. Ile jie makati ya musu anotoka zima. Abdalendo lapitali, abdalendo lapitali. Pia, harimu idu ya kamili. Dile adhimu na adhimu andu wendi. Odo vahusu ya suwala abdabu abdu hasan. Na kahanza liraji zi hauraji. Enamna la wasuli, hata la wasuli hata mpakanda bahayenu. Abange wa nurizamba o, abdalangu jihundro kwa magobani. Gujundro magobani, ngeyabo. Hata mpakanda zile rizamba uzienu. Almuhimu, karna ulemewa. Alhamdulillah mafuka ngwenda uzembio na ngamwa shukuriyo ezazi njema wafanyao watu usa za jitihadi beke ngabandika yao ha
ngwa wiho kwa tujwa zilo hunu walao la kufenja wala katufenja wa shasi sirilo hunu riwona ho enamna wahono siha enamna wasimbu hao enamna wafanyo hazi mwende wa shee mahakama watabeto watabeto wahara wahara abangele suwa labda wadabu hasan gajoli reje makatia jao mvahutu wale suala lalikia nao ye la duwani ya moroni hukano no wala dimarudu nunga kalima hakalima nono hao nesa ukana kamali suefu haja hava mangubango zile seti zinjola duwani kare kadara cheze nono kana wala kamali suefu haja hatowa 4 miliar za mapesa ya warami ya shobo shambo skaneri ya shobo shinu shete shuhulo ele dati la kazi wala inugurasyo hamna wakafabina kabla mbaka mrumda hafu nibido kamali suefu ya rabieze madizinu au ya jele zuwa komori ya skaneri rudi anda huu ha yes kaneri ndi onda huu ye mapesa yenda huu yes kaneri nga onda huu karna ujua leonga wa direktori general ujua urangani rambe ya zali kabla hamba zali nga ujua mandawe kamari suwe kwa nzombo kwa wemra hafu mtweneze mali za yes kaneri urange wanzarudi ya uhajumba lejumba ilo karatujua emili ya ringabe lewa kwa jumba ilo hata mpaka ndaba hainu Esirikali wa hara utamiele jumba hilo. Esirikali wa hara. Zabari. Giladimu ujeleze bo kamali suefu. Garijua umsa jajaudi yo. Enamna warangela duwani waifanya. Danguru. Garijuwao. Garijua umsa jajaudi yo la duwani ufanya wiko. Nambi endo wabi direktor general wa la duwani. Ha. Ya tushida fana siya saramole bavula. Ha. Ya birabo mzamani. Badi wewe. Haukana wewe, ufujofanya mneika waho, urengela duwani, katika otisho, ikawunga roja wakatiri kubima zina. Ha? Katika otisho, bahi. Kanyiho mtuko rengela yume hanyi senamna mwanzao. Na msamiza wa komori, mkomori le ngufu kumla kontuneri wa, ha? Hajola duwana jare mamali hata fenjao. Aruwa, watu wadilifu, izonra abu. Woti wa wiji eh wo wiji woti wandilifu ha woti wandilifu e mwandilifu bale okontineri ngeli bora general do ibori wo wiji wandilifu ndao wandilifu lo udwe shinji yao e shinji aralinga e sharumilara linga e shabakira linga wodo wandilifu leo jaba rega skaneri wa bango dahle skaneri wa dahle skaneri wa haja waja so udwe injanda ndahuvi Wui zinu wafanishiha. Nyuwa nketi ya kauladhimu ya procureur de la republique ya mwa nketi uswa ni mamijara da hamandiyo. Chawari wanilifu bari. Hale kontineri iloka zui jana. Aba hini ngeozi majana masara wui zi. Yoketi mpaka mdu ya kade doktora. Yoketi mpaka mdu ya de Egypt. Ngeujwa ka wui zi. Wui zi. Wafanishiha hula duwani. Aba nge sisi wa handru mengar. Karna hawe lewa lewe ya ukana kamal suefu. Harahara gena wanilifu. Na hunu gena dosye ilo yao. Gena dosye ilo yao ya kanti yimnidao. Ekati leo mau ulo dosye inu. Ngarjo hijusa. Na inu. Hamara saye ngari para muwa he daula ukana. Yewe bana raisi. Bana raisi wa he daula. Wanzu wanungwa habondrabo. Karjaba zizo ntipiongo zijuo. Changaro shele ziza bana raisi. Na sisi ngarjo ukana ngolunga izi mipango zinu. Ngwa ilungwa ndondrondro. Na raisi ze pardonine za beti salamu za huzingiza. Isoma ulunga zdo uroha. Lejeshili ulunga o ilo ni bahanu wenda o. O waroha bo mtukufu. O maulunga zdo abo tihindu. Jabo kajana wakai mahakuma kaufikiri. Nga waka hutawa. Nga wata wahambia ukana. Rambi ya mahenu wa za beti salamu jera irenge. Waka uzamba. Ha? Waka uzamba. Leo wajangwa saidina raisi kwezi. Wanru wangaru wa unangaru wa juwao. Abangu wanru wanu. Umsajaja ufanisho harumenti nubana raisu wafu wabae mato. Uluhama uto uziwona. Uto uzamba. Ujaurambe kwa maha ulangu wana korripsio. Kinyume korripsio. Ijaizi ni mjumwa bala bwana raisu. Ye nisinga joka nanda huu. Wanisikari tikabati mandini huu nirguzao. Chaka watofanya uandilifu. Uandilifu. Ye nchini ujo pausoni. Ekeshi nje yunga shirumisho na mnaladhimu. Chakara na ujua raisu wali wa 17 milion. Hena konse waha unguli wa 5 samil. Haramama konse mengu miraro. Mawaziri wa hana waziri ya wanguliwa emilion au seta sekatimidi. Harma mawaziri kumena mine. Hena depite nguliwa mshahara wa emilion.
Madimaneze perdiom. Ha? Na hunu fonctionnaire. Nguli bazuizi nani? Manajeish. Nguli bazuizi nani na zumfukare. Ha? Wanu ma tuabibu ma zemfirme alo ulapitali. Zuyukume na zili. Ha? Wanu hazi wa fonction publique. Zuyuzi tala ema fundu wa resome sao. Zuyukume na zirangabe. La fundu wa bakaru wa mwa dilifu. Enti chwenda usuni na mnaji. Leo ma bahazazi wanzo wa jwa investi semanu. Sirikali nga mwalebeza wa na mnaimu hata Dubai. Wabomba bezali hoteli. Sirikali nga sasa hata Dubai. Ha? No, bwana rais karna ujwa helewa. Lomba amani, amani na himbu kena ujwa porokiri. Amani na himbu. De amani na himbu. Amani na hunga tukotwa himbu. Mwando hawa sasa nye enti. Leo kama timu ujwa subuti ya bale mandi na bangu ujwa investi semanu chijubanu. Hakajo hojo la duwani ngujo hapulesha hito. Isi nama Magufuli haka ufanya. Magufuli. Mwono. Eze guzeno rasu haka unika wano. Ema bahazazi wakanza wajwa investisi. Iwe de namna. Ha? Iwe de namna yansi. Kati nga zono usu ende namna iyo. Na mbule nafasi mabahazazi wa investisi. Mwasahidi shete nongoza hao. Ha? Chaki nyume mabahazazi mwa sasanyo na mwede mangali eleo. Nga mjaru maze supermarket. Wanu mjuka nga ruwazao zaidi. Ya mezi miili. Au mwezi wakami ili. Kawati bawa ntujuwanu. Mabawa hatawa. Ha? Mabawa hatawa ntujuwanu. Harumati ika karti na rulonishu. Ha? Na hunu. Wamna jesti mtiti mzima. Sirikali. Eno kuhenda tu shile sirikali ya ukana. Kwa shili wabu wa yuzini. Au namna shila ufana entreprise ya ufanya mabawa hunu. Au ya ule la mkuhunu. Namna hindi. Yadi swali ya makati ya udu. Haka ule la mbehu. Wakati wa udu. Watuka unwa starabu. Watuka na wakawasoma. Ma ingenieur ma timagro tijima hindi magrono ma tijindri ah kwa jaka hato shida fana barina ma jamandio leonga bwana wasoma de docteur doctora shuna jenas lomo tujuan ikende okweli ma baompa kale brazil ya bira yo hata osudiban ikandora waze mwezi wa kamili kapati ma babo tujuan yabanga ranonda hu yo ngadi lifunda au bwana rais yankiba henti pala die yankiba jona usoni jene mndwani kwa yankiba. Wewe mbika haka radio komori, haka udoonga nyabandi hiyo. Haja na maministri dole ekonomi. Na wanga buwana wasoma, ulana ujuzi juwa mewato shila warumi ekonomi hiyo. Waendesi. Ha? Shari ngena wandu haru mabavu. Shari mimi na hanwa mkuu. Nga mambu katija wana raisi. Na mwende mangalese supermarche na mnazabu hanyo. Na mwende mangalese namna, ya maranya wa sasani wa hata Dubai. He namna wandu investi saru mwenti inu. Kwa tuwa mba mkomori. Heba nguo. Adui wa hensinu de mwana mkomori wanzuwa investisi. Wode wadui wa mwana wa hensinu. Tuwa baka na sona lite kumorie. Hababai. Wode maempu hata. La duwani ule mwabanu hata. Na bale mjengu jatosha hebure. Ya jahuzi hadi. Come on. Yizobi ule raisi. Yizobi zoro hachelezi za. Si karna hudea. Yukanga buwasa wa jojibaru. Karna hula pizza. Mduna be hata. Mduna be kaubedi kahulua. Kazwa tika. Mduna be hata. Ya jondongo anrede. Ha? Shaka mwabu kana. Mimi sino porodi ya mdu. Kamju hando kana tihaki. Hizo ni zwa kumora ujo jibiwa. Dekanga mwa wandilifu. Ha? Dekanga leo mwana mkomo wali leo mimi mbeji. Dekanga mwanzo nibwele shirika la huzema jianu. Sirikali mnikeze na fasi. Nibuwe. Nishilende nge wanro hazi. Ngele shirika li basa uhinga nendao. Nge mje mdua maka mtaho nyishuru. Chaleo tijatiba mna shirika wanro wararo. Nga mtuwa zuiziraru mwezi. Nafunga mwanzo libe mpweza zuhikume. Kamtuwa na kapkana poronda usoni. Siba hiriyali kaza na mahakama mai. Ha? Mahakama ikaya o. Isuifi. Nchoka nambayo ndo poshoni. Izonga zijiro mahakama leo. Gazijiro mahakama. Eo jiro wando kale wando alone mahakama wende sao. Nusiha watolo. Azali wa ye. Masikine nsino. Azali wa ye wando alone mahakama leo. Ando milisezi. Wando wano hawa toa. Hasbabu dosye za wizi. Zafanishie. Ha? Ha? Hasibabu dosye za uji zafanishi. E mjolo ajeka lewe mahakama. Isufutu kana mba hindo posho. Inababa hindo duhundi haki. Mwini haki katui huna kakati namba hindo. Kakati na koti. E mjolo ajeleo. Waziru wa he mahakama. Kweli gusubuti. Ya suspande juji wa kamili. Jujwe kajahiba. Jujwe Jujwe harenge decisio. Ministri kajajibiwa. Yabu mahakama ndai. Bana binenge nangali yao. Izwenda abu mtiri hadaye. Ha? Mtiri hada kele wabito paro jamrumanu. Mtiri hada kele wabito paro jamrumanu. Jamfisi sarmenti nukomo unu da unu. Izo nrabo.
Tu viens de tindai, ça tindai, eh, nam tura, il a 2019. Mrambi yokana, on doit prendre des langues d'oubwa en plonga. Nga, engizonda. Avant de jouer fan de Billa Mabuku, a ou mahonuri créé 400 000 emplois. Je dois zamabukun. Shau matoni, drabo, kabati nongo, kabati mahakam. Imahakam ya tu yare jadi ngoni, rahani makati pia. Imahakam ya tu kayati, kabati mahakam abonti juanu, kabati mahakam. Leo waziri asubuti, hafanya krasi, hatuwa maprizoni, wakaharmu instruksyo, hatejuzi instruksyo kajazi juwa. Yo mahakama ndaya. Mahakama kayao juzi instruksyo na prokureri. Watuwa amdi, sambiye dafane ziru wabu nzei, esirikalo wabake mroka tuhenda. Bahi, hapo bahi, hapo ziru deyao. Hapo bahi, hapo bahi, hapo bahi. Na mimi kama mbonyonro mahakama, kama mjiposho rafashahani. Nyondo mahakama nga mjiposho ushahani. Nyondo mahakama yewe. Palotera hini kajomu kumuni maudu. Njamba kabatira isi ya jabanu ya suka urumi mahakama. Zoni tazamba. Sheye azali ya leo. Ngiyo piri. Hale zesiri kali za biramanu. Husu namne mahakama hindisi wawo. Husu namne zesora fazifanyu wawo. Husu namne insi hindisi wawo. Kabati leo. Hata mna ekstre. Domwendo turamu. Mpaka ufane intervasyon. Wale estere ngeo majana mararo. Mpaka wando wa liberal shi ufane intervasyo ngeo ufane diwayo. Ha? Leo jona je mahakama leo. Wato amri ya ukamathala ni ubeidi. Kwa jona wabadi le zilalaha. Kwa uliwa ubeidi dopo wala mshangama ubeidi. Chana do migrasyo kwa na kubalini badili. Mpaka tito mruhura. Yabu intiga jona nda huu. Yabu nga dopo wala sudi nda huu. Izo nizo sisi wanjune rambao. Rambo karano poro reja hidi ngoni. Vanu bende journalist tule kwa mboda wawache mkanjazi mbukutu tuwabe zoto kanza yambe shaka mju hamba wala ntuo na mdu mdu nambi hata yende ati jinda hubi ntuo na mdu shila nzi hazi inu hawa sikuna kaujabanu wewe kutakana nezo rongo Facebook kuranzi sikuna kaurongo wanatiti watu juu hata watu juu rongo shahani wanyo juu shangazi wamshangaza umba hawa ngeri kathari bili lemba habi usule suala hilo rone siyaufubi ya ukana umsajaja uliyo harma yensi ni namna yensi yendisi wawo yensi inu kena uparo upanga ranzibala hata na wano ikana zarangale kinyume ya yensi inu kena ujo jingoni zonda zina mzio hangu seriasa ni alone saukana ema kati hatu bubeidi zi doktora zilu wazi wane alolange na baki zilu wazi wandaro yensi inu waka usalama yensi inu waka yensi inu wajana mabildingi wafanyo jawa wafanyo jawa wafanyo jawa watengu waparo kati wajuhari wafanyo jawa wafanyo jawa. Aba hayi nungabo ze metrizi, ze deya, ze dengi, ze ntujwa hindi, ze chiji hindi. Ha? Yentire je gingone rane makatiyala. Ha? Hata, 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 hata. Bare zamba, unwa jingwa doja remjeba, unwa relapize. Weti jurnalist, weti jao. Hama hindi hori liyo. Ha? Hama hindi hori liyo. Ya abo mdeplase deba. Wanoe deba la debu mkayo kwa na. Ezi namba o, zinu kwele o, zinu nrabu. Iyo ni wala dhimuri kensi. Yokane kuwa lingari kubali. Yokane mahakama denamna inu. Ya administrasi watu denamna inu. Leo mdungo ndo hazini botasi. Haro hanwe veri henzahi. Mwantula temba kirito zambo kwa wende zahi. Kajaja hazini deo. Bahi, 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 bahi. Bahi, bahi, bahi. Kawati msaji. Kawati ndongo sirikalo watuagi yao. She sirikalo wa kentu ubeidi ya rongo. Wanengondo wa mfunge. Abdalambezi wanengondo wa mfunge. Cho wanru wawu. Wakawulati muwalungu wa fungwa. Wangaliwa. Wahibwezi marizada ulo. Msaji ufanisha. Hamna wakafabina. Tikamle haku, amduta hasama, katika mle, katirongu wanai, amduta hasama, sha, lathimari zambe, lekengi zona nyongo, rionese zijuru harmenti inu, hata mpaka, riwasule ya kina, ukana zinu rili mafanu wananyasi. Haukane makati, awe makati abdala kaudoro nguwa zilanda ya eche ka jurnalisti, wala abdala kahulo, wakabdala tukanda ya eche wakati hula. Sha zinu rili mafa, na sisi kasi mafieri, urasome hazi inu, urifanya oleo. Dia hazi ya hangu, sana oreje digoni. Nanga mjua wanu kwa mzee wangu ngilio. Ngeirathi, mzee wangu Abdallah Abdul Hassan. Ngeirathi, amina akini. Hawka ngeirathi. Hawka Abdallah halelewana wenji, sidama miche. Mwako mrefurika na mamiche. Abdallah kana radio mbo la Barak FM. Yonja fana hazi na mina ye. Wakaze Gash, wakaze Abdereman, wakaze Japan, wakaze Seka Seka Rajab. Waupia wakala Barak FM. Wao wana wabdala tida mamichi. Haa. Mayungwa honda huu. Wawalu wano. Tamimi. Amini ya ukana.
Izu abdalani fana tina ujo mbadi kwa harumaka temanda unu. Hakanika utukufu. Wenda mnu, daraja wenda mnu. Na usiku mnezi ujo mfukisha, ujo roha, ujarmeze mimbari zinu. Itara hindu hakimu ujo tekeleza. Yende makati wa nutawa oo. Kwa na ujo kwa ujo njanda huu, wakati huo. Cha wakati kwa ujo huji. Hata mpaka nda abo. Katiro nguwa na mdo tasama. Mimi, ile mwisha fumbamba. Uli obedi ilahi wa mshangama. Wakathumani wa Yusufa wa fumbamba. Zijamaya, zilo magana nangazija. Ngarjomu tosani hanje manrufu. Miyade hini wakati wajoka za jume ngarjomu nikani. Shadu mwabeno kana izunrabo. Abdaudu Abdu Hassan. Hata mpaka ndaba hainu. Ngujihundro. Homa kubani kaja hospitalizo wa izunrabo. Ibada, ribana ibada.